kuheshimu kama deputy president, lakini kama lugha ni ya kututukana, mimi nimechaguliwa na wananchi wa kaunti hii na sitakubali wananchi hawa watukanwe na kiongozi yoyote. Wataita na wataveta ni haki yetu ya kupewa heshima. Haijalishi wewe ni deputy president, haijalishi wewe ni governor, sisi wote ni wananchi wa Kenya. Sijui kama tunaelewana. Na kama alikuwa na wosia kwa sababu ya yale yanaendelea, basi angetoa wosia. Lakini sio kututukana ati hatuna akili, sisi ni wapuzi, ati tunamaliza wakati Nairobi. Mheshimiwa tuja mmenda Nairobi mara mingi. Sasa alikuwa na watukana hata nyinyi ni wapuzi. Hatutaki atuletee siasa zake za 2022 kuingilia maneno yetu ya Taita Taveta. Sisi tunaunga Rais Uhuru Kenyatta mkono na Raila Amolo mkono. Sisi tunaunga handshake. Wangapi wanafurahia rais na Uhuru na Raila? Kwa hivyo hatutaki siasa za kugonganisha Wakenya. Shida zetu tunazielewa, na kama ni formula itakuwa ni yetu. Hatuhitaji wosia wake. Hata ndio maana kutoka ni useme kaunti vunjwe, sijaienda kwa ofisi yake. Hatuhitaji wosia wake. Na hata ikifika hatujaelewana, petition iende kwa rais, petition haiendi kwa deputy president, petition inaenda kwa president wake. Ikifika hapo, kama itafika hapo, kile Rais Uhuru Kenyatta atatuambia ndicho tutafuata, kwa sababu yeye ndio baba wa Kenya. Na ndio mnaona hata juzi tumekuwa Mombasa, tumeketi na yeye kwa haraka sana. Rais Uhuru akasema ni kweli Wataita mmeumia, na ardhi yenu 62% hampati kitu chochote, na muamuru Waziri Balala